Welcome to Ngorongoro Wildlife Protection Marathon. You are running, seeing yourself, the shifting sands, and the school of man who lived all the wild gorge, crater, the big five, and Karibu Ngorongoro Wildlife Protection Marathon. Unakimbia kitalii ukijionea maajabu ya hifadhi ya Ngorongoro. Mchanga unaotembea, fuvu la mtu wa kale eneo la Olduvai Gorge Crater, the Big Five Animals and Viewpoint.